kutoka Kitui Central huko Kitui County. Hey, vijana hai. Mandera hoi. Asante sana, mimi naitwa Makali, mbunge wa Kitui ya kati, na mimi ni msomi ya mambo ya budget. Nataka mnisikize wa Kenya. Mumeona baba? Hebu fanya kura ya baba na mnaitu ione. Mumeona Martha Karua? Kura ya mama Martha Karua na yetu ione. Mumeona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Na yake tu ione. Tunasema hivi, ukiona hao natoroka. Na ufisadi ukitoroka inji Kenya, utakuta ya kwamba trilioni moja imeingia kwa bajeti yetu ambayo haikuwa. Hii trilioni moja itapatikana kwa kufukuza ufisadi, itafanya mambo haya. Ile 6,000 baba ameongea juu yake itapatikana. Ile pesa ya ukatusi tunataka kuongeza mpaka 30% itapatikana. Ile pesa ya baba care itapatikana. So ule muungano una budget which is costed is only Azimio. Kwa hivyo kama unataka tufanye kazi, pikia kura yako Azimio. Mungu awabariki. Kura ya baba iko hapo tu ione. Mubarikiwe sana. Haya, Mandera oye. Nataka aspirant ya